Hili somo la leo tunataka kuenda na subtopic ambaye inasema unasema na nani katika lugha. Wakati unaongea kwa roho ama kwa in tongues, unasema na nani? Unakuwa unasema na nani? When you are speaking tongue, nani adhira wako? Ni nani unakuwa unasema na yeye? Wacha leo tuite part 1A kwa sababu ya subtopic yetu. Tongues part 1A, unasema na nani katika lugha ama katika dini? Ama unapokuwa unanena kwa lugha, unakuwa unazungumza na nani? Wakati unakuwa unanena kwa dini, ni nani unazungumza na yeye? Ni nani ambaye unazungumza na yeye? First Corinthians chapter 14 verse 2. First Corinthians chapter 14 verse 2. Tongues, ndimi, part 1. Unapokuwa unanena kwa lugha ama kwa ndimi, unakuwa unazungumza na nani? Mtanikumbusha mkeni wetu atusalimie mwisho mwisho. Nimesahau, si ndio? Mtanikumbusha please. Mpe nafasi vizuri kuwatambua keni katika nyumba ya Bwana. So iko hivi, yani ona, wakati unazungumza in tongues, mfano la sosi kataya la dose prahata lehuse prahakate liko sataya mante le prahos mambako zike tele manda so prahata liko prahate le di likaya nosi karana mante le pradosi. Nani amesikia? Kwa mtu ameelewa? Umeelewa nilikuwa nasema nini? Sasa swali, ninapokuwa ninanena kwa ndimi vile nimenena hivyo, ni nani ambaye ninazungumza na yeye? Maana wewe hujanielewa. So ninazungumza na nani? Tuko pamoja? So hapo ndio tunataka kudiscuss. So tutaenda na hiyo flow. Na pia tukimaliza hii flow, ndio tutakuja kujifunza. Tukimaliza hii flow, tunasema na nani katika ndimi, tutaenda na tutakuja na nyingine sasa inasema kutafsiri lugha ama kutafsiri ndimi. Haleluya. So First Corinthians chapter 14 verse 2 inasemaje? First Corinthians 14:2 inasema, maana yeye anenaye kwa lugha aseme na watu. So anatuambia kama vile ambavyo umesikia nikinena kwa lugha, sisemi na nini? So kwa ufupi ni kwamba nilipokuwa na saina nimenena kwa lugha hapa, sikuwa nanena na nyinyi. Tuko pamoja? Kulingana na Paul, mimi sikuwa nanena na nyinyi, ehe, bali usema na Mungu. So nilikuwa nasema na nani? Na Mungu. Saina nilikuwa nanena kwa lugha, ni nani nimesema na yeye? Na Mungu. So adhira wangu alikuwa nani? Mungu. Ehe. Maana hakuna sikiaye lakini yanena mambo ya siri katika roho yake. So saina nimenena kwa lugha, neno hakuna sikiaye ni sawa na kusema hakuna afahamuye. Haleluya. Hakuna aliyefahamu ama aliyeelewa nila kila ambacho nimenena. Lakini Biblia nasema nimesema mambo ya siri katika roho. So kusema, kunena kwa ndimi ni kusema mambo ya siri katika roho yako. Amen. So neno maana, neno anaposema maana, KJV imetumia neno for, si ndio? Inatumia sio kidogo, sauti iko chini. KJV ametumia neno kani? Neno maana for, si ndio? For, neno for. For, F ni F what? O R. Kwa Kigiriki ni neno G A R. Neno for kwa Kigiriki wametumia neno ga. G A R. Linamaanisha
kweli ama haswa. Haswa, haswa kabisa, ama kabisa, ama ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kweli, haswa. Ndivyo ilivyo. For, ndivyo ilivyo. So neno, anasema maana. So ni kama kusema, ndivyo ilivyo anenaye kwa lugha. Tuko pamoja. Kweli anenaye kwa lugha. Kabisa anenaye kwa lugha. Sitambia kama nanipata. Hilo neno maana. Ndio hilo neno. Hati ni kama kusema. Ni kama kusema. Hali badala kutumia neno. Badala kutumia neno maana. Unaweza ukasema ndivyo ilivyo anenaye kwa lugha asemi na watu. Haleluya. Haleluya. So, ni neno la kuwekea msisitizo. Ni neno ambalo linawekea msisitizo. Kwa kweli, kabisa anenaye kwa lugha. Ama ndivyo ilivyo anenaye kwa lugha. Yaani hilo neno maana linawekea mkazo, linatilia mkazo. Kwa pamoja, linatilia mkazo kwamba kweli jambo hili, yani kama kusema kweli jambo hili, kweli jambo hili, yani unatilia mkazo kwa chama ambalo kwa kitu ambacho kinaongelewa pale. Haleluya. Ni kama kusema mfano, ona mtu ameipa ukamuona lakini anapingana. So wewe ukija utaweka mkazo utasemaje? Kabisa aliipa. Kweli aliipa. Ndivyo ilivyo. Aliipa. Bila tu mnamwambia aliipa, hiyo ndivyo ilivyo tu aliipa. Haleluya. So linawekea mkazo. True, yani kama true in, ama unaweza sema indeed. Indeed. So neno watu anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hasemi na watu. Neno watu. Nilekani, ametumia neno kani? Anthropos. Ametumia neno anthropos. Anthropos. Nikutafsiria neno watu. Neno watu ni anthropos. Ni N-N. N-N. Alafu T-H. R-O-P-O-S. A-N-T-H-R-O-P-O-S. Anthropos. Ndio neno watu. Limetumika kwa ujumla. Ni hilo neno? Ni hilo neno? Limetumika, yani neno hilo limetumika kwa ujumla. Limetumika kwa ujumla kuzungumzia ubinadamu. Hilo neno anthropos linaweka kwa ujumla kuzungumzia ubinadamu. Kuzungumzia ubinadamu. Kwa maneno mengine mwamini anapozungumza kwa lugha ama mwamini anapozungumza kwa ndimi, ndimi hiyo haiko kuongelea na mtu yeyote katika ubinadamu. Kwa maneno mengine, mwamini anapozungumza kwa lugha ama kwa ndimi, hiyo ndimi haiko kuongelea na mtu yeyote. Yaani hakuya wakati anaenda kwa ndimi, hana maana kwamba yani haongei na watu kwa ufupi. Haongei na watu. Sasa ndio nasema
haiko kuongelea na mtu yeyote katika ubinadamu. Hakui anaongelea na mtu yeyote katika ubinadamu. Mtu anaponena kwa dini, hasungumusi na mtu kwa ujumla, hasungumusi na watu wa, ule ubinadamu, haleluya. Hasungumusi na watu ama na mtu au katika uwanadamu. Wakati nanena kwa lugha, tusungumusi na uwanadamu, tusungumusi na mtu, tusungumusi na watu, haleluya. Haleluya. Mike leo simetuosh. Siende. Hisi vyomba hata hiyo inaimba inakataa. Ya leo sime. Siko na changamoto. Hiyo inaimba inakataa, si ndio? Yule ako huko nyuma. Inawachilia njia. Nafikia ndio inachangia. So kuna neno Mungu. Neno Mungu anasema anasema maana yeye anenaye kwa asemi na watu bali usema na Mungu. Usema na Mungu. So tumesema neno watu linazungumzia ubinadamu. So neno Mungu ni neno Dios. Ni neno Dios. Dhios. Dhios. Dios. Ndio neno Mungu. Dios. Dhios. Dhios. Dios. Neno la Kigiriki Dios. Linamaanisha uungu. Linamaanisha uungu. Ama tiet. Kitu kama tiet. The tiet. Ama tunaweza tukasema is a general name of a tiet. Hebu soma kwa hiyo ukiangalia kwa Kigiriki ameelezea. Deities. A general name of deities or divinities. Divinities. So neno Mungu, ona kwenye Biblia unaposoma neno Mungu, ona, nataka unielewe hapa. Waandishi wa Biblia wako makini sana. Kwa sababu neno Mungu is a general name, si ndio? Si neno, si jina la mtu. Lakini is a general name. Hata Farao aliitwa Mungu, si ndio? Hata Shetani aliitwa Mungu. Tuko pamoja? Bwana yako unaweza kumuita Mungu. Rais anaweza kuitwa Mungu. Chachi kwa koti anaweza kuitwa Mungu. It's a general name. So kwenye Biblia wanakueleza wakati neno Mungu linatajwa, huwa wanakuelezea, wanakupa, wanakueleza kuonyesha ni Mungu yupi. Haleluya. Haleluya. Wana specify ni yupi ambaye anaongelewa pale. Biblia haifanya study yako. Biblia yaachi tu ina specify ni Mungu yupi ambaye anaongelewa pale. Tuko pamoja? So neno Mungu ni maana watu wengine walituambia neno Mungu ni la shetani, lakini tulikorofishwa sana. Lakini wanadamu kwa nini walitofanya hivyo? Ati neno Mungu ni la shetani, si neno la Mungu. Lakini sasa jina Mungu, yani jina Mungu si jina tu la shetani. Jina unaweza muita shetani Mungu, Mungu wetu ambaye ni Monica aliye hai, tunaweza anaitwa Mungu bado. Haleluya. Ni jina general, ni kama jina rais, si ndio? Rais si jina la Ruto. Samuel Ruto, si jina la mtu. Ni cheo, si ndio? It's a general name. Ruto, Rais Ruto, yani yule Samuel Ruto akiondoka, kuna mwingine akija pia naye ataitwa rais, si ndio? Hata maisha yake hajawahi jua. Lakini ya, kuna siku moja na kuanzia hapa hivi sisi zote tulioko hapa. Sisi zote tulioko wapi? Hapa. Niombi langu hivi. Niombi langu. Raisi, maraisi watoke kwenye visasi vyetu. Haleluya. Aidha ni kwa wajuku, aidha ni kwa vituku. Bora rais wafanya nini? Wakuja kulikumbuka jina lako. Haleluya.
Hallelujah. Watakuwa wale wamejaa roho kweli kweli. So ni kwamba kusema kwa lugha unakuwa unasema na Mungu. So wakati unasema kwa ndimi unasema na nini? Na Mungu aliye hai. Unakuwa unasema na Mungu aliye hai. Mungu aliyefanyika mwili akafa, akasikwa, akafuka siku ya tatu. Hallelujah. Hallelujah. So mazungumzo yake ni mazungumzo ni yani wakati unanena kwa ndimi yale zile misamiati, yale mazungumzo ni nani unazungumza na yeye? Ni Mungu aliye hai. Hallelujah. Ni Mungu aliye hai. Sasa sikia hii, sio taandikaje. Andika kwamba katika mazungumzo haya, wakati unanena kwa ndimi, kwamba katika mazungumzo hayo ama katika mazungumzo haya ambayo ni muhimu, maana yale mazungumzo ya ndimi ni muhimu, ni discussion ya njia ambayo yani ile discussion ya kunena, wakati unanena kwa lugha is a discussion ambayo ama ni njia ambayo unakuwa umeanzishwa ama umeanzisha, ni njia ambayo unakuwa umeanzisha ambapo mawazo ya Mungu inakuwa inabadilishana na mawazo ya mtu. Yaani ninapoanza kunena kwa lugha ni njia ambayo nimeanzisha ambapo mawazo yangu na yaani mawazo ya Mungu inakuwa inabadilishana na mawazo yangu. Ninapokuwa nanena kwa ndimi, mawazo ya Mungu inabadilishana na mawazo yangu. Tuko kwenye majadiliano, discussion. Hallelujah. Hapo nataka uwe makini sana kwa hili somo la leo ama kwenye mtiririko huu wa unasema na nani katika lugha. Maana tukitoka kwa hii section tutakuja kwa kufasiri. Hapo kwa kufasiri ndio mambo yote. Hallelujah. So ni mawasiliano na Mungu. Ukinena kwa ndimi unawasiliana na Mungu. Unakuwa umeanzisha mawasiliano ambayo ni ya njia ya pili. Yaani unakuwa umeanzisha mawasiliano ya njia ya pili. Ni mawasiliano na Mungu. Unakuwa umeanzisha mawasiliano ambayo ni ya njia ya pili. Mawazo ya kiungu inakuwa inabadilishana na mawazo yetu ama na mawazo yako ama na mawazo ya mtu ya watu ama ya mtu. Ninaponena kwa lugha, ninapokuwa ninanena kwa lugha ni njia ya pili, ama ni mawasiliano na Mungu. Unakuwa umeanzisha mawasiliano ambayo ni njia ya pili. Mawazo ya kiungu inakuwa inabadilishana na mawazo yako. Mawazo ya kiungu inabadilishana na mawazo yako. Kuna neno unakuwa umeanzisha njia ya pili. Wewe unaelewa njia ya kwanza? Watu wanaomba wapi? Hebu nikuulize, before watu wanaenda kwa lugha walikuwa naomba? Ya kawaida.
So ninapo safiri kwa natengeneza njia pili na naenda juu zaidi. Natoka kwenye viwango vya kawaida na kuwa nimeenda kwa viwango vya juu. Hallelujah. Hallelujah. Ni kama mfano mtu akuja hapa anaongea lugha ya kawaida. Hiyo tunamuelewa. Akipakwa, anaanza kutengeneza hapa ni same zaidi. Anapaa, anatengeneza njia pili, anaanza kunena kwa lugha. Anakuwa sasa semi na sisi, anakuwa anasema na Mungu. Hallelujah. So kuna neno hakuna sikiae. Tuliona neno kama hilo. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu bali usema na Mungu, maana hakuna asikiae. Neno asikiae KJV wametumia neno kani? Understand it. Neno hili ni neno akauo ya kawaida. Akouo. A-K-O-U-O. Akouo. Kawaida tu ile ya Kiswahili. Akouo. Hilo neno la Kigiriki. Akouo. Inamaanisha. To listen. Ama kusikia. Au kuelewa. Nataka uwe makini hapo nikieleza hiyo. Neno akauo. Ako huo ina maana ya tulisi, ina maana ya kusikia au kuelewa, yani ni kule kuelewa ama ni kule kusikia yani si kule kusikia kwa maana ya sauti, si kule kusikia kwa maana ya sauti. Neno ako huo. Si kule kusikia unasikia kwa maana ya sauti. Bali ni kupata kuelewa. Yaani kama mkamba akiongea, si utasikia sauti. Sasa hakuna asikiae. Ana maana kwamba hakuna, yaani mtu anaongea kikamba nikamuelewa. Kuna watu mtu akiongea kuna kisumu cha ndani kile cha US, cha mapua kile. Hata kama uko msomi hapa, akija hapa, yes, inabidi utumie dictionary, very good. Sasa huyu ni mtu ambaye ako na dictionary ya kiroho, si ndio? So hakuna asikiae, maana so hana dictionary ya kiroho, hana, yani hafahamu maana ya kile kimenenwa. Haleluya. Yeah. Wewe simuelewa. So hakuna asikiae, hana maana ya sauti. Ana maana yaani ile si sauti, ni kitu cha ndani. Haleluya. Ni kitu cha ndani. Kulingana na neno ako huo. Bali ni kupata kuelewa. Tuko what? Ametumia neno kani to what? To comprehend. Ukiangalia kwa hiyo maana yake utakuta neno comprehend. To understand. Lina maana kwamba mtu awezi kusikiliza lugha kwa akili. Neno ako huo, yani anamaanisha kwamba mtu awezi sikiliza ndimi kwa akili zake za kawaida akaelewa. Uwezi sikiliza ndimi kwa akili ya kawaida ukapata maana ya hiyo lugha ama ya hiyo ndimi. Uwezi tumia akili ukapata uelewa wa ndimi. Moka. Relosa kaya la mondo lopra ante lebre dide zokulo manta la bozaya. So kama leo nimesema la bozaya, kesho nikasema la bozaya. Wewe usifikirie ninamaanisha ukatumia akili yako. Jana wakati alisema anamaanisha hivi niliandika. Na leo nimesikia ametamka the same. Sawa, anamaanisha hicho kitu. No. Uwezi tumia akili. Haleluya. Tuko pamoja. Ndio hicho mwandishi anajaribu kutuelewesha. Uwezi tumia akili yako kuelewa kila ambacho kinazungumzwa ndani ya lugha. Haleluya. Haleluya. Kwa lugha nyingine, uwezi ukasema unaweza kusikiliza lugha kwa akili ukapata maana yake.
Wesi uka, niambia nataka kusikiliza. Ujia for example, ona. Mkamba. Ebu, Mkamba, leo Agnes ya yuko, leo Agnes kwa nini amekosa? Amekosa huu mfinyo leo. Ay, nimeumia sana. Dasi ya jua yuko. No. Kikamba. Nipe maji nikunywe. Unaona? Unaona akisungumza hivyo? Unaona? Hata unajua Kikamba? Ona? Ona? Hizi Luka zetu, ona Luka zetu, ukienda ukiajiriwa na mtu ambaye mna amuelewani kwa lugha, utaona akikwambia nipe maji ninywe, atakuwa na point, si ndio? Endo nipe hiyo, endo nipe maji. So utaanza kuchikanisha, tumia akili. Nimeona mara zote akinituma ana point. Nimpe kitu, kuna vile anapeana sign ya kumpatia maji. Nipe maji nikunywe, nipe maji. So anaongea lugha yake na akiongea lugha yake, mbema atinywe. Najua wengine hawajui Kigiriki kama hiyo. Lugha yangu naye inapotea. Mbema atimwi. Ni kali sana, Mbema atimwi. So, ona, nasubia nasema hii. Mbema atimwi, mbema atimwi, mbema atimwi. So, nao atatumia tu akili maana point maji. So, ndimi, huwezi tumia hiyo akili, ukaelewa huyu mtu anasema nini. Tuko pamoja. Na hiyo ndiyo mwandishi anatufundisha. Kwamba ndimi ni tofauti na lugha zetu. Lugha zetu, nesa nika, ukikaa na mtu sana ambaye anaongea lugha tofauti na wewe, utaanza kumwelewa kwa yeye kutumia signs. Si kweli? Na kidogo kidogo utakuta hata wewe unasema mema atimwi. Vile tu unasema mema atimwi. Tena kesho mema atimwi. Joshua utasikia utasemaje na wewe? Mema atimwi. Alafu sasa. Na yeye utasikia akiniambia ana point na yeye. Mema atimwi. Mema atimwi. So, unaona siku tu moja ameshaelewa, si ndio? So ndimi autegemei akili kufasiri kila ambacho kinasemwa. Haleluya. Kama vile nimebana kwamba na kuyu naelewa hizo ndio. Yes. Ni akili tu. Huwezi kana na mtaalamu gani kwa lugha. Unaelewa hiyo. Yeah. Lugha ndimi nayo ni ngumu. So maneno yaliyo kwa lugha ama maneno yaliyo ndani ya ndimi ama lugha ya rohoni hauwezi hayawezi kufahamika kwa kusikiliza sauti yake. Zile msamiati ambazo ziko ndani ya ndimi huwezi ukazielewa kwa kusikiliza sauti. Hati wakati alisema katoleba alikuwa anamaanisha hivi. No. Mnajua hata ndoto ni hivyo. Mtu mmoja akiota sufuria na mwingine aote sufuria, maana sita maana zinaweza tifa, zinaweza kosa, zinaweza tofautiana. Maana inategemea wewe unaelewaje nini sufuria. So unajua Mungu anaongea kwenye lugha ambayo utamuelewa. Yes. Kuna mwingine akiona color red anasemaje? Ni damu, si ndio? So is ni danger. Ana bwana nimeona teja. Ni kama mama mwingine alikuja kwa stage na kwa hii barabara kuombaomba afanye mtu wa maombezi huyo. Akakuja stage siku moja akaona kichupa cha soda cha red, chupa ya soda, kifuniko. Sasa hicho kuangalia kifuniko akasema kuna hatari kwa hii stage. Nafani kemeni annoying hapa mahali, roho ya ajali. Toi kifuniko anasukuma kiende mbali na stage tutupe. Sasa nikaangalia pikipiki yangu iko na red. Saka muuliza hapo kutakaje. Baada ya tukuelewana sana mpaka leo kutoka wewe ni mama mkitembeanga mtakuja kukutana na yeye. Anaweza kuja kwa stage anasema hivi. Taka niwaombe mpate customer nina nini. Alafu wakati anaanza kuomba ameinua maji. Baba katika jina la Yesu na waombea hawa hata kila mtu ataangalia either 5
ama 10, kama ana 10 atatoa 5 anipatie. Sasa we wakati atamaliza anaanza moja kwa moja. Si ameshaomba, amewataka, ametakasa na ana maji. Ukijaribu kupishana na yeye, mnaanza kukombana. Usicheze na mimi, hata Ruto siye mkubwa naye kaa kwa kiti. Mimi ndio mkubwa. Nina Mungu. Hata kuongea tu mambo, anakasirika, mnaanza kupishana, anachukua maji anakumwagia, anoint hiyo ya Mungu. Hata akienda kwa duka, umemjua? Anakuambia umpe kitu hapo kwa duka, anoint hiyo duka yako. Very good. Huyo. Anasukukanga kwingi sana. Na anapaka duka. Bas. Ndio huyo. Ndio huyo sasa. Ndiyo huyo sasa. So, wezi elewa lugha kwa kusikiliza sauti ya mtu. Kuna neno, him. Kuna neno H-I-M. Kwa KJV. Eh? Eh? Hebu soma kwa KJV. Limelaswa. Hilo neno limelaswa. Hebu tusome uliweke, soma pamoja na hilo neno. Understand it? Hilo himu ndio limelaswa, si ndio? Kuonyesha kwamba liliongezwa na wafasiri, sio kwamba hausikii anaye nani sio kwamba hausikii anayesema. Maana mtu akiongea kwa lugha utamsikia, si ndio? So unamsikia, kutokuelewa ndio utaelewa, lakini kusikia utasikia anachosema. Maneno yale hata unaweza ukayarudia, lakini maana yale maneno yokisuko mkuti. Haleluya. Bali hauelewi anachosema. Uje hapa anasema, hebu nisome tena hapo. For no man understandeth him. Him no. Ana maana kwamba ba haelewi anachosema. Anaposema hakuna asikiae, anaongelea sile lugha. Hakuna anayeelewa sile lugha, sile misamiati. Hakuna anayesielewa sile misamiati. Si maana ya kusikia, kusikia nina kusikia. Ndasikia misamiati lakini sitaelewa misamiati. Haleluya. Ni kutoelewa sile lugha. Ni kutoelewa sile misamiati. So unaacha, una hilo neno unafaa uache. Neno him kwa KJV. Sio kwamba yeye. Sio kwamba yeye, bali ni hiyo. Hiyo lugha. Yani, ona. Si kwamba hakuna yule. Uje huyu anamaanisha hakuna mtu ana understand mtu. Lakini inafaa iwe hakuna mtu ana understand that language. Si mtu, ni lugha. Unajua him ana point kwa mtu, si ndio? Him ana point kwa mtu. Lakini inafaa iwe ni kwa lugha, a point kwa lugha, si mtu. Hakuna mtu ana understand hiyo lugha. Si hakuna mtu ambaye ana understand Matthew, si ndio? Ni lugha hiyo. Hiyo lugha unayoongea ndio mimi sielewi. Ndio sipati maana yake. Tuko pamoja? Lugha ndio shida hapo, si mtu. Mtu anayenena ana shida, lakini lugha anayenena ndio mimi sielewi. Maana yeye anatoa sauti nasikia, lakini maneno anayenena mimi siyaelewi. So unaondoa neno, hebu soma bila kuweka neno him. Mhm. Alafu how be in the spirit to forget me. Yes. So
So at ukitoa him unabaki sasa anakuwa anazungumzia that tax. Hallelujah. Zile ndimi. Tuko pamoja. Hallelujah. Hawe, yani hiyo ndimi haieleweki kwenye ufahamu wa watu. Ndimi ndio haieleweki kwenye ufahamu wa watu. Sio kwamba haumuelewi anayesema. Sio kwamba haumuelewi anayesema. Hauelewi lugha anasosema. Bali anachosema. Anachosema ndio sikielewi. Haina maana simuelewi mtu. Lakini anachosema huyo mtu ndio mimi sikielewi. Mazi sinakujua. Lakini kuna Luka ukiongea anasema ndio mazi namuelewa ni mtumishi wa Mungu. Lakini Luka anayeongea ndio mimi sielewi. Hicho ndio maandishi yanamaanisha. Nataka uondoe hilo neno him mtu. Haleluya. Haleluya. Ona, ona. Nimetokea huko. Kakuja mbele. Leka so prahato le manto le prakote le bruso bahante. Le koko kusuri sa prahata kose. Mambre dose kele monto le prakata la papusaya. Renenze zuzo kataya. Kataya zozike kete beredisi. Utasemaje? Haunielewi? Nimekusikia. Lakini sijakuelewa. Swali linafaa liwe hivi. Chungaji, tumekusikia umesema, lakini hatuchaelewa maneno uliyosema. Hizo misamiati ni kali sana. Misamiati ni kali kwa sababu wewe una roho ya kufasiri. Na what about kama uta wengine hawaelewi na wewe umeelewa kile nimenena? Hata wewe utasema unielewe? Yes. So shida haiko kwa mtu. Shida ni kila ambacho amekisema ndio sisi hatujakielewa. Hatuna ufahamu wa kile ulichokisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye amenena. Lakini hatujaelewa Luka aliyoitumia. Hiyo Luka tuielewi. Tuko pamoja. Lijakuwa tumefanya nini? Tumeisikia Luka aliyoisema. So neno hakuna sikiae ni zile Luka. Sio anayeongea ni zile Luka. Hakuna sikiae nini zile Luka. Tuko pamoja. Zana basema hakuna sikiae iko kwenye zile Luka anasonena. Haiko kwa mtu. Haiko kwa mtu. Ama haiko kwa kuongelea mtu. Iko kwa kuongelea zile Luka zenyewe. Neno siri. Kuna neno siri. Kwa KJV ametumia neno ministry, mystery, mysteries, eh? Mysteries, neno sili neno mysteries. Kwa Kigiriki ni neno mysterion, mysterion. Neno mysteries ni mysterion, ni mu ya kawaida, mu, ma, me, mi, mo, mu. Alafu S, T, ila kamusalaba, alafu E, R, I, O, N. Mustelion, yani kama tu andika tu kawaida mustelion. Mustelion, M U S T E R I O N. Mustelion. Mustelion. Mustelion, mustelion. Bila tu pronounce, lakini hilo linakaa rahisi ku pronounce kidogo, si ndio? Stajudi umeliandika. Soma. Soma. Mysterion, mysterion, M U S T E R I O N. Ni kama tu ni kama neno adui. Neno adui kwa Kiswahili ni kwa suspend. A D U A U I. Wakati Sister Margaret alikuwa anatusomea neno adui. Alisoma ukiangalia pronunciation yake ilikuwa tofauti. Hebu tusoma neno hebu tia nyuma yangu adui.
Lakini alisoma aje? Andui. Amekuwa makini hapa. Andui. Ku? Gunia. Gunia. Uja Mkamba. Ana pronounce kama Mkamba. Mkamba anasema andui. Sema andui. Andui. Sema andui. Andui. Mastingo. But it's just a pronunciation. Lakini akiandika ataandika vizuri, si ndio? Lakini kule pronounce, andui. Ndio sababu hiyo ilifanya ndugu Joshua mwanza kuona Joshua. Mimi nilijua ni Mkamba kwa sababu ya pronunciation. Nimekuja kugundua Joshua si Mkamba wakati umekuja Kavangua. Yakuja kudua kuko kwa kwake Mkamba. Hata wengi waliacha wajua walijua ni Mkamba. Yes. Hata leo. Mungu atusaidie. Unaona? Wakati mwingine Mungu atusaidie. Tunajua hii Kiswahili imekuwa ni ya kuasima tu. Kiswahili chetu mara nyingi tunachanganya na lugha zetu, si ndio? Mungu atusaidie kidogo angalau. Unaongea kwa wakati mwingine mpaka mtu anaangalia anasema hata sijui kabila yake ni yupi. Mkisia kiongea, hata utaki hata uhitaji kufasiriwa ati ni Mkisi. Ah, achana na huyo ni Mkisi tu, achana naye. So, neno siri, neno mysteries kwa Kigiriki neno mysterion linamaanisha zile kweli ambazo hazijawekwa wazi. Neno mysterion ama neno siri ama neno mysteries lina maana nini? Linamaanisha kweli zile, yaani linamaanisha zile kweli ambazo hazijawekwa wazi. Ni kweli, ni zile kweli lakini hazijafunuliwa wazi, hazijawekwa wazi. Hidden what? Hidden thing. Ni kitu ambacho bado kimefunikwa. Kitu ambacho bado kimefichwa. Hallelujah. Secret. Ni kweli ambazo hazijawekwa wazi, ambazo zinahitaji kuelezewa. Zinahitaji kuelezewa. So when I speak in tongues, ni zile kweli ambazo zinahitaji nisieleze kwa lugha ambayo utanielewa. Hallelujah. Hallelujah. So kunena kwa lugha ni kuzuri, unaongea zile kweli. Ni kweli ambazo sasa unahitaji uende zaidi sana upate kusifunua. Hallelujah. Mysterion. Ni kile ambacho kinahitaji kuelezewa. Neno mysterion ni kitu ambacho kinahitaji kuelezewa. So inamaanisha ukinena kwa lugha na uache hivyo, inakuwa hujaelezea bado. So umeacha kwa barabara. Haleluya. Wasikilizaji wako hawatakuelewa. Aki. Which are hidden from ungodly and sinless, but placed in the godly. Yes. Na pia neno hili naweza kusungumzia kitu ambacho unaona in visions ama in dreams. Ujue dreams inahitaji uelewe, si ndio? Si kila ndoto utaiona iwe iko direct. Kuna ndoto utaiona maji lakini inamaanisha kitu fulani. Unaona mlima inamaanisha kitu fulani. Nimeona napanda juu ya mti. Si physically utapanda juu ya mti. Hallelujah. It's a mystery ambayo inahitaji kuelezea. Hivyo unapozungumza siri ama unapozungumzia siri, ni kitu ambacho kiko lakini kinahitaji kuelezewa. Mysteries ama kwa lugha tunena mambo ya siri rohoni, maana yake ni mambo yako. Ninapozungumza rohoni, when I speak in tongues, ndimi mambo yako ya kweli.